The three of his official Tour and Coast region ODM leader Raila Odinga today officially opened Sanglaweni Primary School in Ganze, Kilifi County, which insiders say is a litmus test for Governor Amason Kingi, who has been on loggerheads with his party boss. Odinga's allies took to the stage to popularize the BBI bill that will be tabled in Parliament tomorrow. Bahati haiji mara mbili wala mara tatu. Hii BBI ni bahati yetu. Mtu akipiga BBI hakika kabisa mtakubaliana na mimi ya kwamba ni mchawi. Bakasi East Member of Parliament Babu Owino slammed Deputy President William Ruto for selling his hustler narrative in the region. Deputy President ambaye anataka kuwa rais wa Kenya anakuambia ya kwamba mtoto wako anaweza endesha tu wheelbarrow. Shetani ashindwe. Wengine wanakuja hapa wanasema ati hawa ni hustlers. Hata ukiona sura yao wengine ni wamama na wako na tumbo ndefu imejaa ugali na mboga na nyama na nasema hawa ni hustlers. With a section of ODM allied lawmakers and governors pushing for the formation of a regional political party in efforts to clinch the top seat come 2022 general elections, Odinga terms it as a threat to national unity. Lakini kaduwasili shirikisho, RC na umoja summit, wakija pamoja, inasemekana nitishio kwa umoja wa taifa. Double speak. Naongejie mambo ya kari wasili, na ya mekua ODM waki yote. Kitu gani imekuwa mbaya? ODM ilikuwa mzuri 2007, 2013, 2017, sasa kiendelea 2022 sasa inakuwa mbaya. Iko mbaya gani? Kadi ya siri ilikuweko haikuweko. Hata hiyo shirikisho ilikuweko haikuweko. Kwa sababu yeye hakusimama na kadi ya siri. Sababu gani yeye hakusimama na shirikisho? Mimi naita yeye naalika yeye bwana njoo twende pamoja. Kama ODM. Odinga's trip in the coast appears to minimize the impact of DP Ruto's forays into his coastal stronghold. There are also claims Raila could be strategically grooming Joho to be his deputy president in the 2022 presidential race. Joel Chacha, Switch TV.